saizi. Salama, habari yako mama. Mimi ni mwalimu kutoka Mwanza, Koromijo, wilaya ya Misunkwe. Sema nikusaidie nini? Eh, hey, dada, sio nyinyi mnisaidie mimi. Mimi ndio nakuja kuwasaidia nyinyi. Hata nimekuja kumsaidia Daudi. Humu ndani hamna Daudi. Ah, nikwambie kwa taarifa yako. Humu nina majibu yake na matokeo yake ya tangu shule ya msingi, nikwambie kwa taarifa yako. Kaka, naomba uende. Kistaarabu tu naomba uondoke humu ndani. Sikiliza basi, kama hamna Daudi nitie mume wako nizungumze naye. Baby. Mje nisaidie huko, maana naona kuna vibwengo hapa. Ya! Jamani, Daudi umekuwa mkubwa. Mimi naitwa Paulo. Ah, unaitwa Daudi. Ngoja nikuonyeshe mafeti yako. Sina shida bwana wewe, mzee kwa mstarabu vipi? Kama mwalimu sio unafundisha wapi nenda kafundishe. Sema unaohitaji hata mimi sijui. Ukwe nayo Daudi. Mafeti yako. Ugani watu wa Koromijo wanakutazama. Hivi vitu vyako mtavikuta hapo kwa mangi. Kwa mangi wa dukani. Jinga wewe.